wano wetula gatu genda kufa katonda nganku yenyomu ama maria wele zayo mtualo mwologu ina latera mabani eno Allah tabaraka wa taala ya kitu watu merenga tujisiba sala mwoho ya gara watu ya gara bilegi Chengira cha amani nyamu Uislamu. Ziri mwenye na chikana muta mkosi Omuru kwa Mwa mtu nuri Mwa mtu wa mtu nuri Mwa mtu wa mtu wa kawa Uzuri usi se eno trujo Oh